sana. Na tulikubaliana na nyinyi tukimaliza uchaguzi kazi ndio inaendelea. Ndio. So leo mimi nimefika hapa Bure, nimefika hapa Meru kwa shughuli ya maendeleo ya watu wa Meru. Sawa sawa. Nimeanza asubuhi na mambo yenu ya barabara. Kwa sababu tulikubaliana tutajengea barabara si namna hiyo? So barabara yenu nimeanzisha leo ya kutoka kule kule inaitwa ni Timau. Inaenda mpaka maana inaitwa Mumeru na ingine inaanza Makutano inaenda mpaka Ngarendare huko. Sawa sawa. Na nimeambiwa pia kuna barabara yenu ya kutoka hapa Kerwa kwenda mpaka wapi? Kitoro, si namna hiyo? Hiyo barabara pia naipangia. Nitarudi hapa tena sasa na contractor. Wacha mimi niende niweke kwa budget mwezi wa 6 nirudi hapa nione vile nitaanza kujenga hiyo barabara. Tumeelewana jamani? Vile vile nimekuja asubuhi leo kuanzisha mpango wa housing. Ulisikia ya kwamba tuko na mpango ya kujenga nyumba 1200 Kenya. Mimi nimekuja kuanzisha ujenzi wa manyumba hapa Nyeri hapa Meru leo. Hapa Meru tunataka kujenga nyumba katika phase 1 nyumba 10,000. Na mimi nahitaji vijana. Vijana wanasikia? Tunahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana huko. Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji engineer, tunahitaji electrician, plumber, mason, metal fixer. Tunahitaji watu wa kufanya hata ya mkono. Mimi nauliza nyinyi, hata electrician kama iko area, hata mtu ya mkono electrician huko area? So hiyo kazi yote ni kazi ya vijana. Nyinyi vijana wa hapa Meru tunakubaliana? Tunahitaji pia vijana watakaofanya kazi kwa makampuni yetu ya simiti, ndio tupate simiti ya kujenga. Tunataka vijana wa kufanya kazi katika kampuni zetu za mambo ya chuma, tunataka kupanua hizo kampuni, ndio vijana hapa tupate mawe ya kujenga. Tunataka watu wa kutuletea mawe kutoka Kware na Kokoto na ile mambo mengine yote. Na hiyo kazi yote ni kupanga ajira ya vijana wa hapa. Vijana wa Meru huko. Leo vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya kazi ingine ya ICT. Katika college yetu hapa Kerwa tumeweka kompyuta 100 ya kupanga ajira ya vijana inaitwa digital job. Na mbali na hiyo kompyuta 100 pale, bado tunataka kuwapatia kompyuta 600-700 hapa Bure. Na mimi nimekubaliana na mjumbe wenu, tumebadilisha sheria. Sasa tutakuwa na ICT hub kwa kila ward na tutaweka makompyuta. Na nyinyi vijana muwe tayari, tayari tumenegotiate kazi zenu na watu wa Marekani, na watu wa Ulaya, na watu wa kule Britain, na watu wa Ujerumani, ili vijana wa Kenya wafanye kazi ICT hub hapa Bure, lakini wanafanya kampuni zilizoko Marekani, zilizoko Ujerumani, waweke dola kwa mfuko na waendelee mbele na maisha yao. Vijana wao wako tayari? Wewe mheshimiwa Lindikini, baada ya miezi 9 mimi narudi hapa na kompyuta 1,000 ya watu wa Bure. Ninyi watu wa Bure mko tayari? Watu wa Bure mko tayari? Na sasa wewe jenga ICT hub. Kila ward tunataka kujenga ICT hub, na tunataka vijana 300-400 kwa kila ward waanze kujipanga na mpango wa digital jobs, kwa sababu ndio njia tutaondoa unemployment katika taifa letu la Kenya. Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Watu wa Bure tunaelewana? Kwa hivyo mimi pia nimekuja hapa. Tulimwambia mama mboga hata yeye atafanya biashara yake mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima. Si ni kweli? Sasa tumekuja kuanzisha hii soko. Hapa nimeweka milioni 50 ya kujenga soko ya watu. Na mimi nataka nirudi hapa miezi 6 peke yake, mimi nataka iwe complete. Hakuna soko ya kujenga hapa mwaka mmoja. Ile soko iko hapa, hawa watu ni busy. Yes, yeah, ndio. Si mnataka hii kazi iishe haraka? Ndio muendelee na biashara. So wewe bwana Inga na mama Alice, hii soko 6 months iko tayari. Wamenihakikishia ya kwamba miezi 6 peke yake hii soko itakuwa tayari.
Ndio. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Tunajenga soko zingine 9 hapa Meru County. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wako na mahali mzuri ya kufanya soko. Naanzisha hii soko, naenda kuanzisha soko Kianjai, naenda kuanzisha soko nyingine Mikindori, kesho kutwa mimi niko yeye. Na nimekuja na project this time ambao tuna hapa. Kwa na mali ya kulala hapa. Nitalala kwa nani? Naona kuna mama hapa ameniambia nilale kwake. Ah, sio nimekubali nitajipanga hapo. Sio na hiyo. So, na kazi zingine nyingi ambazo tumepangia, tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya stima, na yote nimekuja hapa na mambo yenu ya stima. Tayari nimeketi chini na wabunge wenu. Nimeketi chini na viongozi wenu wote. Na tumekubaliana vile tunapangana kazi iende mbele. Sisi tulikubaliana jameni. Tumetaka kazi iendelee mbele. Vile vile tumepandisha sheria kama serikali. Na tumekubaliana na county governments hapa Meru. Huyu Kawira nimempatia equipment ya community health promoters and kusatu ambia sapa. Hivu nalielewa? Hapa Meru tuko na community health promoters 1100 Kenya. Lakini wa hapa Meru tuko na community health promoters wamekuwa identified na tumetrain hapa Meru na county government yenu ya Meru County. Tuko na community health promoters 3,500 na tunataka hawa community health promoters wawatembelee nyumbani, wapime pressure yenu, wapime mambo yenu ya sukari, wawaambie kama kuna matatizo. Ndio wengine unakaa nyumbani na wewe ni mgonjwa hujui, watakuja huko wakueleze, ndio wakupangie pia hospitali gani utaenda. Na kule hospitalini pia tuko na mpango mpya kule hospitalini. Sisi tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kule kwenye hospitali hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali tukienda mbele itakuwa inalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wengi wako na ugonjwa ya kansa, wengi wako na ugonjwa wa diabetes, wengine hypertension. Bili inakuja ya milioni moja, milioni mbili, milioni tatu, shamba inauzwa, ng'ombe inauzwa, ni kweli ama si kweli? Na tumesema safari hii tunaibadilisha. Ndio tumepitisha sheria ine mpya. Hao wabunge wapigeni makofi wabunge wetu jamani. Hao wabunge wamenisaidia, sasa tumepitisha sheria mpya. Na tumepangana na county government ya kwamba sheria hiyo kwa sababu imepitishwa, tunaanza pale chini community health promoter. Level 1, level 2, level 3 tunapatiana matibabu bila kulipa. Level 5, level 4, 5, 6 tumeweka bima ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata matibabu. Tumekubaliana? Sasa niwaulize nyinyi watu hapa kwa. Unajua mimi ni mtu wa zamani hapa. Nilikuwa hapa, nilikuja hapa nikiwa mtimba wa Eldoret North. Na mkanipanga. Si mpaka nimekuwa rais. Si mimi ni mtu wa area. Ama unasemaje? Niko pamoja. Sasa mimi nataka niwaambie wale watu ambao wanataka kudirail our program, wale wanataka eti kusabotage our program, sisi tunataka tuwaambie Kenya haiwezi kungoja mambo ya watu ya kibinafsi. Sisi tunataka kuungana kama wa Kenya tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kerwa, tuko na shida ya ajira vijana ama hatuna? Tuko nayo. Si vijana wengi hawana ajira? Ndio tumepanga program ya housing, tupange ajira ya vijana. Tumepanga program ya digital jobs, tupange ajira ya vijana. Tumepanga mambo ya export of labor, tupange ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 1120 wanafanya kazi katika program yetu ya digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 1130 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Alafu kuna watu wengine wanasema wanataka kusimamisha hiyo mpango. Nyinyi watu wa Kerwa na watu wa hapa Bori na watu wa Meru, mtakubali watu wasimamisha hiyo mpango? Mtakubali hiyo mpango? Ndio. Tunaambia wale wanataka kusimamisha hiyo mpango, please. Nyinyi ambao mnataka kusimamisha hiyo mpango, nyinyi mko na kazi. Bibi zenu wako na kazi. Watoto wenu wako na kazi.
watoto wa hawa watu hawana kazi. Tafadhali kutupatie nafasi tupange ajira ya hawa. Ama mnasema ni watu wa kewa? Si namna hiyo. Si nyinyi mlienda mkapiga kura? Kwa sababu mlikuwa mnataka tupange ajira ya hawa vijana. Sasa hiyo kazi tumepanga. Mimi nataka niwaambie wale ambao hawana mpango wa wachana sisi tupange ajira ya hawa tuendelee Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa kewa? Tumekubaliana. Kwa sababu masaa ndio imenifikia sana. Na mimi nilalala.